Eneo la Langas huko Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Kasisi Gishuhi Njoroge amesema ni jukumu la kila mtu ama kila mtu husika kutafuta njia mbadala ya kuzikidhi familia hizi. Eneo la mji wa Eldoret lina watoto wengi wa kurandaranda ambao kuna wakati walifurushwa. Make sure you identify parts of the body. Mamangu alikufa, na shangu akakufa, sasa tulikuwa huko hivyo, tuzafu kwetu. Shangu akatufukuza, akatuambia tukuje huku. Tukakuja huku, tukakaka. Sistangu na bradangu, akaza tukufanya kazi na kulipa nyumba pole pole. Sasa hii panye tunaishi, walituambia tuame kwa sababu hatulipi nyumba. Mtoto anakuja asubuhi, anakuambia ticha, sija kunywa chai. Jana usiku, nililala njaa. Kwa maana ni wazazi wenye wanalewa. Wanakula huko, wakikuja naacha tu watoto. Kuna watoto hata wamefikisha zaidi ya miaka 13, ambao hawajaweza kwenda shule. Kwa sababu wengine ni mayatima, wengine wametoka kwa familia ambazo hawajiwezi, na wengine wamegonjeka ugonjwa ukimwi. Hiyo ndio sababu haswa ilifanya tuanze huu mradi. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kabisa na kisha turejee na taarifa zaidi, usiende mbali.